That's the start of the under 20 400 meters hurdle. 400 meters hurdle. Basi mambo ndio hivyo. Mambo inachacha kweli kweli kule mbele. Kule mbele yuko Victor Kipnima kutoka Nairobi. Kaza kweli kweli. Yuko pia huyu Duncan Kamere Nairobi. Basi kule mbele kabisa yuko Basi mambo ndio hivyo. Richard Kijoka, Kija kabisa. Kijoka yuko na Joki Ngono. Kijoka huyo. Basi mambo ndio hivyo. Asante. 52.69 for the winning athlete.